Katika football ya Tanzania kwa siku ya leo utazungumzia ama kwa weekend hii utazungumzia michuano ya CAF ambayo inaendelea kwa wakilishi wa Tanzania kupeperusha bendera katika michuano hiyo. Tayari wakilishi wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekwisha kushuka dimbani Jumamosi ya Oktoba 8 na bado amesalia mwakilishi mwingine ambaye ana jukumu hilo Jumapili ya leo pale katika nchi ya Angola. Wawakilishi watatu ambao wameshuka dimbani ni Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal, na sare ya bao moja kwa moja inafanya Young Africans kuwa na walau mlima mrefu watakapoenda katika mchezo wa marejeano kule Khartoum nchini Sudani. Wakati Kipanga wakiwa nyumbani katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar wametoshana nguvu ya kutoka suluhu ya bila kufungana na klabu African ya kule nchini Libya. Yote kwa yote ni kwa sababu wameamua kufanya hivyo, na mchezo ulikuwa mgumu, lakini bahati nzuri ama mbaya kwao hakufanikiwa kupata goli na wala hawakuruhusu goli. Kwa hiyo wanayo nafasi nyingine ya kwenda marejeano kule nchini Tunisia. Baada ya hapo jioni ama usiku, Azam FC wakiwa kule nchini Libya wakashindwa kufurukuta mbele ya vijana Al Qadir waliopambana nao na kuondoshwa ama kufungwa magoli matatu kwa sifuri. Mlima mwingine mrefu sana kwa Watanzania wengine katika uwanja ambao watakuja kurejea kwenye mchezo katika uwanja wao wa nyumbani Chamazi Complex. Sasa wananchi Dar es Salaam wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sare ya bao moja kwa moja, mlima mrefu kama ambavyo nimekuambia kule nchini Sudan katika jiji la Khartoum. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini kubwa ni namna ambavyo wasemaji wamekuwa wakizungumza ya kwao, kila mmoja akieleza kile ambacho anafahamu kwa upeo wake katika mazingira ambayo anaona ni hamasa kwa timu yake. Utakumbuka kwamba hivi karibuni Young Africans baada ya kumtambulisha Ali Kamwe kuwa msemaji wao kuja na kauli zake watapigwa kama ngoma itakuwaje kuwaje, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mazito katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa nimepitia kwa mchambuzi wa michezo, mchekeshaji, mwalimu na mzoa vibonzo, mtaalamu Oscar katika mtandao wake wa Instagram, nini ambacho amekizungumza na kukiandika baada ya mchezo wa jana ambao Young Africans walitoshana nguvu ya bao moja kwa moja dhidi ya Ahali. Nimeona Oscar kikubwa ambacho amekiandika ni kupeleka kauli kwa wasemaji vijana wa vilabu vyetu, lakini nafikiri kwa sababu ya matukio ya jana pengine inawezekana ikawa imemlenga zaidi Ali Kamwe. Naomba nipitie kile ambacho amekizungumza Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha hii akiwa mwenyewe ametulia zake na kaunda suti katika kiti, akaandika waraka wenye para kama sita hivi ambazo zilikuwa na maneno fulani hivi ya kujumlisha matokeo na kile ambacho wasemaji wamekuwa wakikizungumza kabla ya mchezo, na mwisho wa siku kuonekana kama wanaichukulia poa hivi ama kuachukulia poa wapinzani. Oscar ameambatanisha maelezo yanayosomeka hivi: matokeo kama haya yanawakomaza wasemaji vijana na kuwafanya kuwa na heshima dhidi ya timu pinzani. Yanga haijawahi kuwa na uwekezaji mkubwa kuliko Al Hilal. Yanga haijawahi kuwa na rekodi bora za kafu kuliko Al Hilal. Ni kweli Al Hilal misimu miwili iliyopita imepungua ubora, lakini sio kwa kuwa wanyonge mbele ya Yanga. Yanga anaweza kufuzu ugenini, lakini sio sababu ya uwekezaji wala wao kuwa bora kuliko Al Hilal. Hapana. Ni kwa sababu hata timu bora pia duniani hufungwa, na kwa kuwa mpira sometimes unatupa matokeo matokeo tusiyotarajia. Kusema utawapiga Al Hilal kama ngoma ni disrespect. Udhaifu wao utauona sana wakicheza na timu kama Mamelodi, Raja Casablanca na zaidi. Siku mbili hizi nimewacharura Yanga, sio kwa ubaya. Wasemaji vijana waliwajaza sana. Utadhani Yanga wanaoisemea ni tofauti na hii tunayoijua wote. Yanga bado haikupi uhakika wa kimataifa, lakini ujenzi wa timu unaelekea kuzuri. Yanga anaweza kwenda kufuzu ugenini, lakini naamini kabla ya mechi hatuwezi kusikia tena kwamba tutawapiga kama ngoma Khartoum. Wasemaji vijana wapunguze mihemko, safari bado ndefu. Nimekaa pale
kuna baba mmoja, kuna baba mzungu mmoja tu nchi hii, baba mzungu Oscar akimalizia hivyo katika kile ambacho amekiandika. Ebanae, yote kwa yote, Young Africans hata kama wana nafasi ya kupata matokeo na hata ikiwezekana wakafanikiwa kupata matokeo pale Khartoum nchini Sudani dhidi ya Al Hilal Omdurman, wajue tu kwamba hawajafanya hivyo kwa sababu Al Hilal ni dhaifu. Hawajafanya hivyo kwa sababu uwekezaji wao ni mkubwa kuliko Al Hilal, ila ni kwa sababu hata timu kubwa huwa zinafungwa, hata timu bora huwa zinafungwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo itoshe tu kusema wasemaji vijana, wakati mnasema msiseme kusema mkamaliza kusema, jueni tu kwamba kuna mambo makubwa mnapaswa kuyafanya. Baba mzungu Oscar amezungumza hayo kumaliza kwamba uwezi kumwambia Al Hilal atapigwa kama ngoma. Hiyo ni disrespect, ni kutomheshimu Al Hilal. Lazima ujue kwamba yeye ni mkubwa kuliko wewe. Maneno ya Oscar. Hapana shaka itakuwa ni somo kwa wasemaji vijana, hususan ni yule aliyeleta kauli atapigwa kama ngoma. Tunamzungumzia Ali Kamwe na namna gani ambavyo anapaswa kuwa heshimu jamaa kuelekea kule katika mchezo utofuata. Tusubiri tuone itakuwa katika hali gani, pengine mambo yatakuwaje. Tunasubiri tarehe 16 weekend inayoanza Jumatatu ya kesho, tajua nini ambacho kitakwenda kutokea pale nchini Khartoum. Na taarifa ni kwamba Young Africans wanataraji kuondoka tarehe 13, kwa maana itakuwa siku ya Jumatano kama sijakosea, tayari kwa kuanza safari ya kuelekea kule nchini Sudani. Na pengine ndicho ambacho tutajua baada ya hapo, kipi ambacho kitakuwa muhimu kwao na kipi ambacho tutafahamu. Wanasonga katika hatua ya makundi baada ya kuisubiri nafasi hiyo kwa takriban miaka 24, ama safari yao itaishia hapo na kushuka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote ni nafasi ambayo kila mmoja anataraji kufahamu, kuona wananchi wanafika wapi, wapi wanaelekea na kipi ambacho kitawasogeza katika hatua inayofuata. Walipambana sana kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unajiana. Kweli haukuwa full house, lakini mashabiki walijitokeza, walianikiza na kufanya kila ambacho kilikuwa muhimu kwa upande wao. Lakini baada ya dakika 90 waliondoka wanyonge, hakutarajia kile ambacho walikipata kama wangekipata kabla ya mchezo. Hawakuwa na matarajio hayo, lakini this is football, na ndicho ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukumbusha tu wewe ambaye bado huja subscribe, jitahidi nafanya hivyo. Subscribe ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao habari zetu wanazipata kwa uharaka na uhakika zaidi, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kukufikishia kila kile ambacho kinajiri popote pale ulipo. Mimi naitwa King Alhaji Zuberi Mputa. Usisahau kwamba tuko pamoja kwa sababu ufalme upo kutosha.